Omena au dagaa ni chakula maarufu hapa Kenya na hutoa mtaji kwa watu wengi zaidi hapa nchini. Beril ni mama anayechuuza omena Nairobi, biashara aliyoanzisha mwaka 2020. Nilipata fursa ya kufanya mazungumzo na Beril na manufaa pale pale sokoni kuhusu biashara hii ya kuuza omena hapa sokoni. Biashara nilianza la 2020. Capital nilikopa loan. Sasa unauza ukirudisha pole. Serikali na mashirika mengi yamejitolea kuwapiga jeki na kuwashughulikia changamoto za wanabiashara hawa. Yameweka bayana shida na vizuizi ambavyo vinaweza kuwafanya wanabiashara kama Beril kutonawiri. Kuitoa ushago hivyo. Sasa hii ni msimu wa baridi, omena ikauki, kuna shida. Mojawapo ya haya ni kama vile ushindani wa soko, kutotambulika, kupata wateja, uaminifu, usimamizi wa fedha na mwishowe ukosefu wa mikopo ya riba ya chini. Kulingana na Beril, kampuni za mikopo husaidia mno katika kuimarisha biashara, lakini chama ikipewa nafasi yake inaweza furahia sana. Hata nilikuwa nataka by the way inaweza furahia sana na ni boost biashara. Kulingana na Beril, kampuni za mikopo husaidia mno katika kuimarisha biashara, lakini anapendekeza kuwa riba ya juu na muda wa kulipa riba hiyo uangaliwe zaidi. At least watu consider kama si watu wa biashara hivi, wasi hiyo ya kila siku ni ngumu, ni hard sana. At least weekly, naona weekly, ama monthly, niko sawa. Hapo niko guarantee hiyo iko kwa tunaweza save kidogo kidogo kama ulichukua 20, naka sema kama kuna group zingine wanapeananga 20, na unarudisha na 1000 every week, hiyo ni weekly. Unaona kama hiyo iko sawa? Every week, weekly. Malengo ya Beril na wanabiashara wengi ni kuinawiri na kuwa na bidhaa nyingi iwezekanavyo, lakini mtaji haupo. Mikopo haipatikani kwa urahisi. Nataka kuona watu wamenona, wasiomenona nini, wako na manini huku nje maploti nini. Hazi nataka hata mimi nikuwe kama hao, unaona? Nikuwe mtu mwingine kabisa. Generation nyingine ikikuja, at least mimi nikuwe nime. Yes. Nimefanya kitu. Hata mimi naweza ongea mbele ya watu kama hao. Mikopo hiyo haipatikani kwa urahisi, na iwapo inapatikana riba yake huwa juu zaidi. Na nilete mpaka vitunguu na nyanya, mtu akichukua menano chukua na vitunguu na nyanya, naona? Si hiyo peke yake, nikiexplain. Wizara ya Fedha, kulingana na makadirio ya bajeti iliyopitishwa na bunge, wanabiashara wadogo wadogo walipata nyongeza ya mgao kutoka bilioni 4 hadi bilioni 10. Huku baadhi ya masharti ya mikopo yakiangaliwa upya ili kupanua uwezekano wa mikopo zaidi. Waziri wa Fedha akisema kufikia mwisho wa mwezi Juni, bilioni 2.2 tayari ni fedha ambazo zimepanwa kama mikopo. Yes. Sasa tupange na serikali. Unaona? Wakikuja wanatuvuruga na tunatoka. Sasa tushamaliza ndio sisi tupange. Hali ya anga na misimu, uaminifu na akiba ikiwa ni changamoto ambazo Beril na wanabiashara wengi wa mboga hukumbana nazo kila wakati. Haya, tunaona kama mtu akichukua pesa anaweka kwa biashara za zingine, maybe yuko serious, ina file anashindwa kulipa. Sasa naona kitu nzuri ni kuhepa una save kwa mshwari, at least hapo siku nizapata loan. Sasa mimi kama Evi Perez nafanya biashara hapa Kangemi, ningependa mnikopeshe loan ni boost biashara yangu. Nikiripoti kutoka hapa sokoni Kangemi, jina langu naitwa Arnest Digits. Zidi kufuatilia kwenye YouTube channel yetu na pia kwenye ukurasa wetu wa social media ambao ni Arnest Digits, na pia shukrani za dhati kwa mama Beril kukubali kuzungumza nasi. Zidi kufuatilia makala haya kwa habari nyingine nyingi, na pia kusubscribe na comment hapo chini tukizidi kupewa taarifa kemkem kupitia makala haya.